Barua ya Paulo kwa Filemono. Barua hii inatoka kwangu mimi Paulo, mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo, na kwa ndugu yetu Timoteo. Tunakuandikia wewe Filemono, mupendwa wetu na mwenzetu wa kazi, na kanisa linalokusanyika katika nyumba yako, na dada yetu Apia na Arkipo, mupiganaji mwenzetu wa vita. Tunawatakia neema na amani toka kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka wewe Filemono katika maombi yangu. Kwa maana ninasikia namna unavyomwamini Bwana Yesu na namna unavyowapenda watu wote wa Mungu. Ninamuomba Mungu kwamba ushirika wa imani yako uzae matunda, na kwa njia hiyo upate kujua mema yote tunayokuwa nayo katika kuungana kwetu na Kristo. Ndugu, upendo wako umenifurahisha sana na kunifariji, kwa maana umetuliza mioyo ya watu wa Mungu. Kwa sababu hii, ingawa ninakuwa na mamlaka niliyopewa na Kristo kukuagiza neno unalopaswa kufanya, lakini kwa ajili ya upendo ninapendelea kukusihi mimi Paulo, ninayekuwa mzee, na zaidi sasa ninakuwa mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Ninakusihi kwa ajili ya mtoto wangu Onesimo, niliyemzaa katika imani nikiwa katika kifungo. Zamani yeye hakukufalia kitu, lakini sasa atakufalia wewe na mimi vile vile. Sasa ninamrudisha kwako, naye ni kama moyo wangu mimi mwenyewe. Ningalipenda Onesimo abakie pamoja nami kwa kunisaidia pahali pako wakati ninapokuwa mfungwa kwa sababu ya habari njema. Lakini sikutaka kufanya kitu chochote pasipo shauri lako, wala sikutaka kukulazimisha unitendee mema, lakini ningetaka uyatende kwa mapenzi yako mwenyewe. Labda hii ndiyo sababu Onesimo aliachana nawe kwa muda, kusudi upate tena kuwa naye siku zote. Kwa sababu sasa yeye si kama vile mtumwa tu, lakini amekuwa bora zaidi kuliko mtumwa. Yeye ni ndugu mupendwa. Mimi ninamupenda sana, nawe utamupenda zaidi sana. Kwanza kama vile mtumwa, tena kama vile ndugu katika Bwana. Basi kama unaendelea kunihesabu kuwa mwenzako, umupokee kama vile ungenipokea mimi mwenyewe. Kama alikukosea au kama yuko na deni yako ya kitu chochote, unidai mimi. Mimi Paulo ninaandika kwa mkono wangu mwenyewe maneno haya, nitakulipa. Sitaki kusema kwamba maisha yako ni deni unalokuwa nalo kwangu. Ndiyo, ndugu yangu, ninakusihi unisaidie kwa njia hii kwa ajili ya Bwana. Unitulize moyo kama vile ndugu katika Kristo. Ninapokuandikia, nina uhakika kwamba utanisikia na hata utafanya zaidi kuliko vile nilivyosema. Lakini pamoja na maneno haya, unitayarishie vile vile pahali pa kukaa, maana ninatumaini kwamba Mungu atajibu maombi yenu na kunijalia nipate kurudishwa tena kwenu. Epafra, mfungwa mwenzangu kwa ajili ya Yesu Kristo, anakusalimia. Vile vile Marko, Aristarko, Dema na Luka, wafanyakazi wenzangu, wanakusalimia. Ninawatakia ninyi wote neema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.